Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi. Kataa, mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Tutaumizwa. Jana nilikuwa juzi nilikuwa nasikia kwenye taifa habari. Kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum. Wala mimi silijui. Lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa. Wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani. Ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako.